Karibu tena katika channel ya Bongo Dar es Salaam TV. Leo katika video yetu nitaenda kukuelekeza jinsi ya kubadilisha simu muonekano wake. Kama unavyoona hapa, kubadilisha pembe za simu kama unavyoona hapa kwenye pembe jinsi palivyo. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, bonyeza subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Hapo utakuwa umejihakikishia kuwa kwanza kupata video yote katika channel hii ya Bongo Dar es Salaam TV. Na jinsi ya kuseti hivi, kama hivi ni vya seti, utaweza kuseti kwa kutumia hapo moja inayopatikana Play Store. Utaingia Play Store hapa. Ukishaingia Play Store hapo, utaandika app inaitwa S9 Rounded, ambayo ndio hii hapa. Ambayo ndio hii hapa kama unavyoiona hapa. Ambayo ndio hii. Kwa vile mimi ni shy download, nitabonyeza open hapa, kisha nikuoneshe jinsi ya kuiseti. Kisha bonyeza open hapa, itafunguka hivi. Hapa utakuja utaseti rangi unayoitaka, kama unavyoona utaseti rangi unayoitaka. Ya mimi nitaweka nyeusi, na hapa utaseti rangi unayoitaka, na hapa utaseti muonekano wa simu iwe na iwe duara kiasi gani. Kama unavyoona hapa, unaweza kaseti ikawa na duara kama hili mpaka hapo. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Asanteni sana kwa kutazama video hii.